Oya baba vipi? Kama kawa. Safi. Una dawa ile ambayo nikipiga ile show show yani nataka nikae sana. Ah ile ipo. Ah ile ipo kabisa. Yaani mimi hivi tu usishuki. Ah ile ipo. Ipo eh? Yeah. Nipe. Nipe chapa. Nipe hiyo. Nipe. Ndiye yenyewe kabisa. Hii si ndio inatia tu kwenye maji kidogo ya moto sijui. Ukipiga tayari walete. Yenyewe kabisa. Yenyewe hapa tu. Haya basi siku kutano? Yeah. Basi uje bwana wewe. Fresh leo hapa. Oye oye oye. Oye oye oye. Oye. Yaro, unauza ise? Ah nimeuza. Nauza? Nauza nini? Alitaka ada ya show. Ah nimempa dawa gani sasa? Hii hapa. Ah hii atumbo bana. Ah. Nimempa tumbo ise. Ah aliniambia Nimempa tumbo. Aliniambia kwa hiyo sio ile ya sio kabisa. Hamna sio hiyo. Basi mimi nimefanyisha. Hii ndio yenyewe hii. Sasa kama umempa hii hii ya tumbo. Subira ulisubiri. Ulisimama imara mpaka muweo. Na kunywa hii dawa ya kuongeza hamasa ya tendo. Yule binti akija leo. Yule binti akijichanganya akija leo. Kivumbi leo. Kivumbi leo tampelekea moto dawa unisaidie nimpelekee sana moto subira ulisubiri ulisimama imara mpaka muwe wote hivi kweli mimi kuna namna takikana wewe hivi nakuwa na enjoy kweli mimi pia na enjoy pia ni kumisi mimi ni kumisi zaidi nikasema leo kama kuja Oye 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 subira ulisubiri ulisimama imara mpaka nilikula wali fulani hivi ulikuwa sio umeharibika ulilala bana sasa unaona kabisa chakula kimeharibika afu unakula ah shukuru kutokujua sio unajua tena mambo haya kutokujua akiba bajeti na sio unajua kumwaga chakula dhambi nakuta hata kimekata siku tatu ngoma inakuletea shida ah vipi lakini tatu ndio hivyo nambe kwa hiyo sasa mimi mbona hivyo umeanza masiala yako tena. Okay. Viporo. Ah, viporo hapa. Ya bibi unajua mimi sikuelewi. Hamna tumbo tena. Sijali huko. Wiko pale sana una kana na bado unakaa na dadako. Hamna na kama mwenyewe. Basi hiyo inakuwa nzuri kwa sababu maana yake unaweza kuishi huku, unaweza kukaa kule tunakuwa tunapokelezana tu. Shindo wewe tu sasa. Baby. Kwa matatizo gani? Ah. Baby. Kwa una shida gani? Na watu wanani kesho, njoo kesho. Kesho, njoo kesho baba.